siku nilikuwa kwenye kongamano, mwanamke mmoja katika wanawake wanaharakati akawa anatoa mada ya kuonyesha, anazungumzia confidence, kujiamini. Confidence ya mwanamke, anatakiwa ajiamini vipi. Bahati mbaya akaoanisha kati anachokizungumza na swala la hijab. Akasema mfano kuna baadhi ya wanawake hawajiamini. Wanavaa maushungi na nini? Na swala la kutojiamini kwa baadhi ya wanawake ni kwa sababu wanaume wenyewe ndio hawajiamini, maana wanashindwa kuvumilia wakiona wanawake wazuri. Kwa hiyo wanajifunika, hawajiamini. Lakini mwanamke anayejiamini hajali masuala ya mavazi. Usafi wake upo katika moyo wake. Jambo baya atalikataa, lakini yule ambaye hajiamini ndio anajifunika funika manguo mengi. Kwa kweli uzalendo ulinishinda. Na mimi nilikuwa na mada ya kuzungumza pale. Na maneno nilozungumza sidhani kama atarudia tena kuyasema. Bahati mbaya wakati anazungumza hayo maneno amevaa wigi lake, ana makucha yake ya dukani, na mimi nikazungumzia na mimi confidence. Hiyo hiyo. Ujiamini. Nikasema kuna watu wengine wamesoma, wamekwenda mpaka vyuo vikuu, wengine wana PhD, wana nafasi kubwa katika jamii, lakini hawajiamini. Wewe unakwenda kuvaa wigi, sawa, nywele za mwanamke alionyolewa huko India kwa sababu ya ibada zake. Hicho hizo nywele zako za kipilipili, kwa nini usizionyeshe kama unajiamini? Ukawaambia watu kwamba hizi ndio nywele zangu za Kiafrika. Lakini mtu kapiga wigi, humjui kwamba huyu ni Mwarabu, ni Msomali, ni Muhindi mweusi, hujui. Alafu wanazungumzia confidence. Sema kweli uzalendo ulinishinda, na nilimpa vidonge vyake, sikumtaja kwa jina, lakini niliacha ajifahamu yeye mwenyewe. Mtu anavaa makucha ya kununua, anakwenda dukani ananunua makucha. Mtu anavaa makope ya kubandika. Alafu leo anakuja kuwazungumzia watu kuhusu swala la kujiamini, anajiamini nini? Elimu yako imekusaidia nini kama umeshindwa kujitambua kwamba wewe ni mwanamke wa Kiafrika, ngozi yako uliopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, nywele zako ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, kucha ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, halafu unazungumzia kujiamini na kuingilia katika imani na itikadi za watu wengine. Sasa wako wana harakati ambao wanajaribu kuwapandikizia maneno kwamba unapovaa hijabu wewe unakuwa vile kama mtumwa, unalazimishwa na nini. Anayekuambia maneno kama hayo ana wigi tano ndani, anazibadilisha. Kuna wigi ya browni, kuna nyingine nyeusi, kuna kucha za kwenye matroo zimejazana. Alafu yeye anataka wewe uvue hijabu, yeye akavae wigi. Alafu akwambie wewe hujiamini, alafu yeye anajiamini. Hii ni mantiki ya aina gani kwa mwanamke wa Kiislamu kuweza kuelewa jambo kama hili? Vazi la hijabu ni vazi la heshima, ni tunu ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoivaa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajiheshimisha, unajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu. Ndugu zangu wazazi, tuwe mfano mzuri wa kuweza kuwafanya mabinti zetu watuigize kwa kuvaa hijabu za kisheria. Hijabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifundisha.